Mapanga kabisa. Sasa wewe ukipiga kelele hapa hutakula pesa. Wewe unafikiria mimi ni maskini? Tulia chini. Waambie kipeleka atakutumia hapa atengeneze pesa. Wewe ukitumia hapa hata mimi wote mkitulia hii uwanja mko wachache bila panganga na hivi hapa watu wanakula 200 200 wakienda. Hivi vitu ndogo sana. Unanyamaza ninazungumza alafu nakulipa. Unanyamaza ninazungumza alafu nakulipa. Ama namna gani wa mama kule? Ukitulia nini wote? Hii malipo ni iko. Mimi nimekuwa bunge sasa siku nyingi na nimetengeneza kitu ya kutosha. Unafikiri nimeingia suzi? Na mimi ndio chifu ifu kule bungeni. Hawa watu wote, hawa wabunge wote mimi ndio nawasimamia. Na wakitaka hata kuenda ng'ambo lazima wakuje kidogo kwa ofisi yangu, wananiachia yangu ndio wanaenda. Kwanza hapa atakuja kuwapanga. Tulia. Wale wote ambao wako hapa juu tushuke chini. Tushuke chini tafadhali. Tushuke chini, tushuke chini. Wale wote wako juu tushuke chini. Tushuke chini tujipange sasa. Wale wote wako hapa juu tushuke chini. Wale wote wako hapa tushuke chini.